Mwanamke mvivu peke yake ndo huwa anasema siwezi kuwa kwenye mahusiano na mwanaume asiyekuwa na pesa. Ndo huwa anasema nitaolewa na mwanaume mwenye pesa. Huyo ni mwanamke mvivu. Lakini huyo mwanaume mwenye pesa unayemhitaji katika maisha yako, ogopa kitu kinaitwa masimango. Mwanaume akukute na wewe una kitu chako. Pambana. Sasa hivi ni 50-50. Sio 50-50 kwenye kukomoana labda mwanaume kachiti na mimi ni chiti. Msizidai 50-50 kwenye huko tu. Au 50-50 kwenye kazi. Fanye kazi. Ili mwanaume akija kukuoa, ukihitaji mwanaume awe na milioni 5 kwenye akaunti yake ya benki, make sure wewe una milioni 2 na 500,000 kwenye akaunti yako. Make sure mwanaume ukimhitaji ya kuoe awe na milioni 10, make sure una budget ya milioni 5 kwenye akaunti yako. Masimango binti. Mwanaume atakuja atakutoa kwenu kwenye kijumba cha udongo, atakupeleka kwake. Athiri ya wanaume wenye pesa, wana majigambo. Siku ikitokea mmekosana, atakwambia nilikutoa wapi? Ulikuwa hivyo wewe? Ulikuwa mnuka jasho, sijui na nini. Nimekutengeneza leo unaanza kunidharau. Ukiona hizo kauli hazikuumizi my friend, hazikustress, huna ndoto ya kitajiri. Huna ndoto ya kitajiri. Yaani ukiona hizo kauli ukiambiwa unachukulia poa. Anayekunyima hakuambii uanze kunungunika wala kumchukia. Na wala huna sababu hiyo. Anakufundisha namna ya kutafuta cha kwako. Kwa hiyo, mwanaume asiyekuwa na pesa ni sahihi zaidi kuliko mwanaume mwenye pesa. Mwanaume mwenye pesa unakuta amevuka rage ya kukataliwa, ya kubezwa, ya kuumizwa. Ndio maana ukitazama 99% wanaume wenye pesa wengi hawawezi kutulia na mwanamke mmoja. Kwa sababu wanawake walishaga wanyanyasa huko nyuma. Walishaga wakataa, wakawaumiza. Level iliyofika ni level ya dharau, ni level ya kuwatumia, ya kuonyesha sasa pesa nimepata, njoni niwatumie. Ndio inakuaga level hiyo. Wanaume wenye pesa sio wabaya. Sisemi hivi kwamba ni wabaya, hapana. Ila wakati hawana pesa walidharaulika sana. Kwa hiyo kisha wakizipata na wao wanabadilika. Dharau inakuwa hapa, wanaripiza. Na ni kweli bro, ukizipata watumie. Wakati unazitafuta walikuwa wapi? Walikuwa wakuoni. Wakijisokeza kule.